Forming Christ in the Believer. TV Grace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father. Yesu wa Nazareti. Unajua alikuja na kusudi na udanganyifu wa karne nyingi ni katika udhihirisho huo. Yesu wa Nazareti na Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo siri ambayo kwamba ni lazima nieleze ulimwengu. Kwa sababu Yesu wa Nazareti katika siku za mwili wake alikuja katika miaka hiyo 33 ili kutuweka huru kutoka kwa laana kwa mwili ule uitwao pazia. Lakini nini kinaendelea? Kwamba yeye tayari katika siku za mwisho za huduma yake alisema, msiweke mawazo yenu juu ya mwili huu, juu ya pazia hili. Maana wakilitazama hili pazia itabidi niwavunje, nitawaumiza. Kwa hiyo nini kinatokea? Hiyo ni udanganyifu wa dini. Itapaswa kuwasilisha miaka 33 ya Yesu wa Nazareti na ulimwengu ambao inamsifu na kumwabudu ni Yesu wa Nazareti. Katoliki, Kiinjili, Mormoni, wote wana malengo yao katika miaka 33. Ndiyo maana wanaadhimisha wiki takatifu. Ndiyo maana wanasherehekea kuzaliwa. Yote hayo ni sehemu ya udhihirisho huo wa kwanza. Lakini mwenye kuhesabika ni wa pili alipofufuliwa. Lakini huyo hakuwahi kutokea. Hiyo ilikuwa zamu yangu kuwasilisha. Kwa hiyo katika kipengele hicho lazima tuanze. Kichwa si yangu tu bali ya wengine. Kwa sababu inapogawanyika vizuri, mtu wa ndani atadhihirika. Huyo ndiye ambaye Mungu anataka kudhihirisha katika siku za hivi karibuni. Hiyo itakuwa mshangao mkubwa kwa ulimwengu, kwa maana ulimwengu hauwezi kuutoa tena. Ulimwengu hauwezi kuchukua zaidi. Watu wamechoshwa na dini. Na kitu kinakosekana. Kila mtu anajua kwamba kuna kitu kinakosekana. Ili kitu kinazaliwa kati yetu. Kila kitu huanza kama hii kila wakati. Wakati fulani Yesu wa Nazareti alianzisha nyumba ndogo katika Bethlehemu, mji mdogo. Na kutoka hapo iliundwa kile kinachosonga misa ya ulimwengu wote. Kweli huko Miami alilazimika kuunda kile kitakacholeta furaha kwa ulimwengu, kile ambacho watu wanatarajia. Na ingawa hilo linatokea, tunahitaji huduma ya kimalaika. Mada ya leo ni malaika wa mbinguni. Kwa hivyo, hebu tuangalie Luka sura ya 12. Nawaambia, yeyote atakayenikiri mbele ya watu, pia Mwana wa Adamu atamkiri mbele ya malaika wa Mungu. Kwa maneno mengine, kila mtu anayekiri mbele ya majirani zake, mbele ya jamii anamoishi, kwamba anakiri kile kilichoandikwa. Bwana anasema kwamba naye atamkiri mbele ya kifuniko, mbele za Mungu. Anasema, lakini anayenikana mbele ya watu atakanwa mbele ya malaika, mbele za Mungu. Anayenikana mimi hatakataliwa mbele ya watu, si mbele za Mungu, bali mbele ya malaika wa Mungu. Kwa kila mtu anenaye neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa. Unajua, kuna watu wanaomdhihaki Yesu Kristo. Na wanazungumza juu ya Yesu Kristo kana kwamba si kitu. Zaidi ya hayo, hata wanasema, Yesu Kristo, umewaona watu hao? Kitu kinapotokea kwao wanasema Yesu Kristo. Na juu ya Mwana wa Adamu wanaweza kusema na hivyo wamesamehewa. Na mizaha wanayofanya juu ya Yesu, sivyo? Wakati mwingine umesikia utani. Yote hayo yamesamehewa.
Lakini angalia inavyosema hapo. Lakini mtu yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Sasa ni nini kumkufuru Roho Mtakatifu? Kwa mfano, kwa upande wetu ambayo tumejifunza vizuri, Injili ya wasiotahiriwa, Roho Mtakatifu ndiye anayetutia muhuri. Na nini? Kwa ujuzi. Yaani anayedhihaki ujuzi wa Injili ya wasiotahiriwa. Hilo halisameheki. Nini kinatokea? Hiyo kwa kuikana Injili iliyotumwa na Mungu, iliyoandikwa miaka 2000 iliyopita. Kwa Mtume Paulo, kwa kukana kwamba unamkufuru Roho Mtakatifu. Na kisha Yesu Kristo anafanya nini? Kwa maana yeye hakukiri mbele ya malaika. Je, ikiwa malaika hawana wasikilizaji nawe? Je, ni kukataa nini? Kukataa inamaanisha, tazama, kuna tetemeko la ardhi, watu wengi watakufa, maelfu ya watu. Naam, malaika wanakataa ombi hilo kwamba wafe. Roho hutangulia mbele za Mungu. Lakini hawarithi baraka, hawatawali maishani. Kwa hiyo wajibu wetu hasa sisi tunaojua ni kudumisha elimu ili elimu hii ituzuie tusiangukie katika eneo la kufuru. Una jamaa wangapi wanaokufanyia mzaha? Alikwenda kwenye huduma ambapo kuna mtu wanayemwita mtume ambaye aliwavua bongo. Lakini basi wanasahau maelezo hayo madogo na wanasahau maelezo kuu. Je, mtume huyo anakufundisha nini? Mtume huyo anakufunza fundisho linalokuzuilia kukataliwa mbele ya malaika. Kwa sababu hapo ndipo undani ulipo. Sahau kuhusu wengine, mengine ni mambo madogo tu. Mambo ambayo sio muhimu. Ni kukiri kwako mbele ya malaika kutoka mbinguni kwamba hao ni viumbe vilivyopo ambavyo wewe na mimi hatuvioni, ambao hawajui jema wala baya, kwamba kwenu lililo baya wanaona ni jema. Unapofikiri kwamba jamaa yako atakufa kwa kukosa utii, malaika wanasema jinsi alivyokufa. Na ninyi hapa mliovunjika moyo mnalia kama mtoto mchanga na wanafurahia mpango wa Mungu. Kuna watu hapa ambao wamepoteza wanafamilia na hawaelewi kwa nini. Kuna mambo sielewi. Je, ni kweli kwamba mmoja wa maelezo yetu ya usalama alikufa? Je, hiyo ni rasmi? Je, ni rasmi? Sijui kwa nini, lakini tulikuwa na afisa wa usalama hapa. Kumbuka hakuwa na nywele. Na kwa nini alikufa? Hatujui. Hatujui kwa nini. Lakini alikuwa pamoja nasi. Na kuona kila kitu tunachofanya. Na kuona kila kitu tunachosimamia. Sisemi. Hakuna mtu hapa anayetamani mtu yeyote mabaya. Lakini unapokaribia kwa ufahamu huu, hii ni hatari. Kwa kweli, tubadili neno hatari kuwa baraka. Ni baraka. Lakini kumkufuru Roho Mtakatifu. Angalia Warumi 10 wanasema nini? 8. Warumi 10. Tunazungumza juu ya malaika, tunazungumza hapa juu ya viumbe ambavyo hatuvioni. Huo ni ukweli. Kwamba lazima uwe na msamiati nao, maarifa, msamiati na utaratibu, kwa sababu ikiwa sivyo, labda ndiyo maana viti hivi viko tupu, sijui.
Inaonekana kama vile malaika wanasema, tazama, tutachukua fulani na fulani, fulani na fulani, kwa sababu malaika hao ndio wanaoleta, kutuma na ndio wanaoacha. Ningependa kuona hii imejaa. Unajua ni watu wangapi waliochoshwa huko nje katika yale yanayoitwa makanisa ambayo yamejaa, ambayo hayawezi kutoshea mtu mmoja zaidi. Hiyo ni burudani ya kidini. Lakini hapa ni tofauti. Jichukulie kuwa wa pekee kwa sababu uko hapa asubuhi ya leo. Anasema, yeyote anayenikiri mimi, sawa. Tumesoma hivi punde katika Luka, yeye anayenikiri kabla ya malaika wa Bwana. Sasa nini? Je, unakiri nini? Unakiri kile Warumi 10:8 na kuendelea wanasema. Angalia. Huu ndio ungamo. Lakini inasema nini? Neno liko karibu nawe. Mdomoni mwako na katika akili yako, katika moyo wako. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri. Kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Huo ndio ufunguo baada ya kufufuka. Hapo hakuambii kwamba ikiwa unakiri kwamba mtoto mdogo wa Mungu ambaye alizaliwa horini. Na haikuambii kwamba ikiwa Gaspar, Melchior na Balthazar walileta zawadi kwa mtoto Yesu, haisemi hivyo. Hiyo ni hadithi tofauti. Muhimu ni pale unapokiri kwamba alifufuka kutoka kwa wafu. Anasema utaokolewa. Imehifadhiwa kutoka kwa nini? Isipokuwa kwa kuishi maisha yenye afya ya ushindi kama mwanadamu anapaswa kuishi. Kwa sababu mwanadamu ni mchafuko katika mwili, amejaa udhaifu na magonjwa, hawezi kuokolewa. Kweli basi maisha hayangekuwa na dhamani ya kuishi. Wazo ni kuishi na kuishi vizuri. Jinsi ya kuepuka kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhidi ya Roho Mtakatifu, msamaha. Kumi 29. Je, mwadhani ni adhabu kubwa zaidi kwa yule anayemkanyaga mwana wa Mungu na kuiona damu ya agano ambayo yeye alitakaswa nayo kuwa najisi, na hufanya matusi kwa roho ya neema? Kwa maana tunamjua yeye aliyesema, hiki kisasi ni changu, nitalipiza kwa matetemeko ya ardhi, kwa vifo, kwa tauni, kwa tauni. Bwana asema. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hivyo angalia, kuna mambo matatu hapa. Yeye anayemkanyaga mwana wa Mungu, mtu yeyote atakayeiona damu ya agano kuwa najisi, na anayemtukana Roho wa neema. Ulimwengu umemkanyaga mwana wa Mungu. Walikaa kwenye maandamano ya kwanza katika miaka 33. Na hapo wakaanza kufanya mihuri, rozari, ishara, raia, novena. Wakakaa na kusudi la kweli la msalaba lilikanyagwa chini ya miguu. Kisha damu ya agano alimwaga, damu ambayo haina dhambi. Damu maalum, kwa sababu kama ingekuwa kwa damu wangesulubisha mwanakondoo au mnyama mwingine mdogo pale. Lakini ilikuwa ni damu ya uhai ambaye hakutenda dhambi, maisha yasiyo na hatia, na kumwaga damu yake ili kutuweka huru na kudhamini kile kilichotokea msalabani. Mwanaume anayeishi anasema moyo wake ulipasuliwa na mateso ya kusulubiwa. Kwa hiyo ina dhamani, damu iliyomwagika ya agano, damu inayomzuia Mungu kukujua katika mwili. Kwa sababu katika Agano la Kale, Mungu alipoona damu ya mwanakondoo ambayo kuhani aliimwaga, anasema kwamba Mungu alipuuza dhambi za watu na watu wakafanikiwa. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji aliposema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, katika Agano la Kale lilishughulikia kwa muda mfupi tu. Hapa dhambi zako zimesahauliwa milele.
Kwa hiyo kanisa likasema hapana, mwanakondoo wa Mungu hakuliondoa, alilifunika. Yaani wanamlinganisha Yesu Kristo na damu ya wanyama. Kwa sababu maadamu misa inaendelea kurudiwa, ni ukumbusho wa dhambi, kana kwamba ni kusema ni lazima tuendelee kutoa misa kwa ajili ya dhambi, yaani kukufuru damu ya agano. Maadamu Waprotestanti wanaendelea kuita, wale waliokosea wanakuja mbele na wanaendelea kuja mbele juma baada ya juma. Wanasema kwamba dhambi imerudi kwenye maisha yako. Na kisha hiyo ni kuzingatia damu ya agano kuwa najisi. Ndiyo maana hapa tunakuona ukiwa mkamilifu katika Kristo Yesu. Daima, bila kujali kinachotokea. Yeyote anayelikufuru hilo, anayemwona mtu hapa katika dhambi na kuthubutu kusema mtu huyu yuko katika dhambi, mwanamke huyu yuko katika dhambi, kwa vile anavyoona, anaikufuru hiyo damu. Kwa maana hilo ndilo agano, nami sitazikumbuka tena dhambi zao na makosa yao. Kwa maana hutakumbuka tena kile unachokiita dhambi kwa ndugu zako. Kwa sababu wewe ni Mungu na unapaswa kumwiga baba yako. Na kumtukana Roho wa neema. Unajua kwamba roho ya neema ni mtume. Roho ya neema ya nyakati hizo alikuwa mtume Paulo. Ndipo Paulo akafa na kusema, baada ya kuondoka kwangu neema inaisha. Kwa hivyo sasa anarudi. Mwanzo huu wa roho ya neema. Kwa sababu roho ya neema inadhihirishwa katika kuhubiri. Kwa hiyo nini kinatokea? Kwamba unapotukana utume hasa huu. Nami nawaambia hivi. Nimekuwa nikijifunza hii. Mwaka baada ya mwaka. Kwa sababu nimeona kwamba wale wanaofanya fujo nasi, mambo mabaya yanawapata. Na ninajaribu kutafsiri, Bwana, nini kinaendelea? Kweli sio wewe Jose Luis, ni mimi niliyefanya mapatano. Mimi ni Mungu wa maagano. Halafu atakayekiuka hayo, hata kama yuko sahihi, nitampeleka kwenye matatizo. Haya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano, hiyo ndiyo shida. Unaona, katika Agano la Kale, Adamu aliweka ulimwengu wote katika dhambi, na hata ukiwa na tabia nzuri, Mungu alikuona dhambini. Ndiyo, mpaka msalabani, ulimwengu wote ulikuwa chini ya dhambi. Baada ya msalaba, kila mtu yuko chini ya neema. Na hivyo Mungu ni Mungu wa maagano. Ni kama mtoto wako, unampenda mtoto wako, na ikiwa anafanya vibaya, unamkemea, unafanya. Lakini jirani akijaribu kumkemea mwanao, hapo ndipo penye tatizo. Unajua mwanao alifanya kitu kibaya na unaenda na unampiga au kumtia adabu kwa njia nyingine, au unamnyang'anya kitu, au humruhusu kutazama televisheni, lakini jirani akiingia na kukuambia, "Hey, mwanao ni mbaya." Hapana. Usijihusishe hapa, hii ni familia yangu. Kwa hiyo Mungu amefanya agano na wewe. Mungu amefanya agano nanyi na kusema yeye atwaye mwana ndiye anamtia adabu, lakini usiingiliane na kumwadhibu mtu aliye karibu nawe. Ndiyo maana tazama hapa. Heri wanapokuja kuniongelea habari za mtu fulani, na inamisha kichwa chini na kusema, Bwana, kwa sababu ninashughulika na Mungu aliye karibu nami. Hiyo ni mbaya, ni kutembea vibaya. Halafu shida ni kwamba una macho. Laiti wangewaondoa kwako. Ndiyo maana Bwana anasema, tazama, ni afadhali uchukuliwe mkono wako au uondolewe jicho lako na kutupwa kwenye chumba cha kuchomea maiti. Na sio kwamba mwili wako wote umechomwa kwenye chumba cha kuchomea maiti. Hii ni mbaya, hii ni hali mbaya. Mkataba huu ni mkataba nyeti sana. Na labda ndiyo sababu bado tuko kwenye tanuri. Hapo Mungu
Anaunda glasi kama anasema kama anataka. Kwa sababu hii haijawahi kuonekana hapo awali, na kwa kuwa haijawahi kuonekana hapo awali, ni ngumu kuamini. Kwa sababu tuliyoyaona ni dini dhaifu kwa miaka mingi. Lakini hii ni mbaya. Na kumekuwa na makutaniko ambayo yametaka kuonyesha heshima, lakini yanatumia silaha. Wanatumia silaha za binadamu. Hapa ni kifuniko safi cha malaika. Angalia mawaidha yanavyosema. Waebrania sura ya 12 aya ya 25. Angalia mawaidha haya. Makini. Ni muhimu kuzingatia hili. Angalia, usimkatalie anayeandika. Ndiyo, kwa sababu tayari imeandikwa. Uwe mwangalifu, usimkatalie anayesema. Kwa maana ikiwa wale waliomkataa yeye aliyewaonya duniani hawakuokoka, sembuse sisi ikiwa tunamkataa yeye anayeonya. Sio mbinguni, mbinguni hapa chini. Kwa sababu baada ya msalaba Mungu anaita sehemu hii ya mbingu. Kabla ya hii ilikuwa ardhi. Lakini sasa Mungu anamwita mbinguni baada ya msalaba, kwa sababu kwa kuiondoa dhambi. Kwa kuondoa dhambi, basi sasa dunia ni sehemu ya mbinguni. Je, umeelewa hilo? Kwa sababu mbingu, mbingu, mbingu. Mbingu, sehemu za mbingu. Mahali pa mbinguni. Kisha mstari wa 26 unasema sauti yake yeye aliyeitikisa nchi wakati huo. Lakini si ardhi tena. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nami nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Na kifungu hiki hata mara moja kinaonyesha kuondolewa kwa vitu vinavyohamishika, kama vitu vilivyotengenezwa, ili zile zisizotikisika zibaki. Kwa hiyo, kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetereka, na tuwe na shukrani. Kwa njia hiyo twamtumikia Mungu, tukimpendeza kwa hofu na unyenyekevu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Moto unaoua, moto unaoteketeza. Mungu wetu ni Mungu ambaye unapopoteza kusudi lako hapa duniani anakuteketeza. Inakuchukua. Inakutoa nje ya mwili wako. Mungu huwatoa watu katika mwili. Sisi ni viumbe hivyo. Kwamba yeye ndiye anayetuongoza, na ikiwa itabidi ufe kesho, angalia, anachukua hiyo kwa utulivu. Ikiwa humtumikii Mungu kwa hofu na uchaji, na unashukuru kwa yale anayokupa Mwenyezi Mungu, kusudi limekwisha. Na inaweza kukuhamisha kutoka kwa mwili. Mathayo sura ya 24. Hebu tuone jinsi Mathayo alivyotaja kazi ya malaika hao katika hadithi hiyo pia. Mathayo 24 mstari wa 29. Anasema kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maneno mengine, unaposoma katika Biblia kuja kwa mwana wa Adamu, anazungumza kwamba Mungu amekuja ndani ya wanadamu. Unaelewa? Yaani haisemi pale kuja kwa mtu mkuu anayeshuka kutoka mbinguni, na kila mtu anakiona na anaanguka kifudifudi. La, inasema kuja kwa mwana wa Adamu. Yaani ni watu ambao Mungu huwachagua duniani kwa kusudi fulani, na Mungu huja kupitia mtu huyo. Yaani mwana wa mwanamke. Mtu aliyezaliwa kwa mwili na baba na mama, lakini Mungu ana kusudi katika kuja huko. Lakini anakuambia yeye ni mwana wa Adamu tu. Tatizo ni kusudi lililo ndani ya huyo mwana wa Adamu. Unanielewa? Wakati huu niliamka saa 8:30 leo. Na nilikaa kwa nusu saa. Nilichukua gazeti na kulisoma.
Lakini kwa sasa nilisema, Baba, nitazungumza na kanisa kuhusu nini? Sijui nini kingine cha kuzungumza nao. Acha nieleze, mimi binafsi siwezi kuifanya. Kwa hivyo mchakato ni kwamba wazo linanijia, linanipa mistari ya Biblia na kata ili kujua jinsi ya kugawanya, na hufanya hivyo kwa dakika chache. Hiyo ni haraka, inanichukua muda mrefu kuiandika kuliko inachukua kuipata. Kwamba Mungu anaposema mwana wa Adamu anazungumza juu ya karama inayokuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo anapozungumza hapa juu ya kuja kwa mwana wa Adamu, anazungumza juu ya kuja kwa yule mwingine, juu ya karama ambayo ilikuwa inakuja. Si kama mfumo umekuambia kwamba wanafikiri Yesu Kristo anashuka kutoka mbinguni na kisha kwa njia ile ile iliyoinuka katika mwana wa binadamu, kwa njia hiyo hiyo inakuja kwa mara ya pili katika mwana wa binadamu, kwa sababu anasema kwamba kila jicho litamwona. Lakini inakuwaje kila jicho litamwona? Hebu fikiria, ikiwa uko Urusi na watu wengine wote huko wanakuja Miami, je, wataiona? Jicho la mwanadamu halikuweza kuiona. Kwa hivyo ndiyo maana tafsiri lazima ije mtandaoni kwa mfuatano ili tuweze kuelewa nia ya Bwana. Angalia, wakati mwingine wanasema inakuja juu ya mawingu kutoka mbinguni. Kwa hivyo neno wingu, wakati huo neno wingu lilikuwa shahidi. Kwa sababu watu wengi walipokuja hakukuwa na saruji, hakuna lami, watu walitembea juu ya vumbi. Kwa hivyo ikiwa umati wa watu ulikuja, walipotembea pamoja waliinua vumbi na kutengeneza wingu. Na kisha wakasema, tazama, kuna wingu la mashahidi linakuja. Kwa hivyo kuna istilahi nyingi na wakati huo hizo zilitumika. Kisha anakuja juu ya mawingu ya mbinguni. Inakuja na kwa mfano, wewe ni wingu kubwa sana, kwa sababu ninyi ni mashahidi. Kwa hivyo inasema hapo mstari wa 29, na mara baada ya dhiki ya siku hizo. Kwani tazama, kuna dhiki hapa, je, hakuna dhiki? Mara baada ya dhiki ya siku hizo jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni, na nguvu za mbinguni, sio kutoka mbinguni, kutoka mbinguni kutatikisika. Serikali kuu za ulimwengu zinatikiswa. Ndipo ishara ya mwana wa Adamu itaonekana angani, na ndipo makabila yote ya mbinguni yataomboleza. Ya ardhi iko hapa, jambo liko hapa chini. Nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mkuu na mkuu. Naye atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya tarumbeta. Nao watawakusanya wateule wao kutoka pepo nne, kutoka mwisho mmoja wa mbingu kwa mwingine. Ina maana kwamba malaika ndio wanaoweza kujaza viti hivi na ndio wanaoviondoa. Malaika ni wale wanaotuma, kukusanya, kuchelewesha na kuacha. Unajua kwamba katika miaka 2000 hakuna huduma kama yetu iliyozungumza kuhusu malaika. Nilipoingia na kuketi, Martin alikuwa akiimba wimbo maalum kwa malaika. Nilipokuwa mdogo, nilisikia kanisa Katoliki likizungumza kuhusu malaika mlinzi, na walikuwa na mchoro ambapo kulikuwa na mvulana mdogo kwenye daraja kama hili na malaika alikuwa akimlinda. Lakini hiyo ilikuwa yote, mchoro tu. Hakukuwa na maelezo, hakuna aliyejua maana ya kukufuru au kuungama mbele ya malaika wa mbinguni. Kulikuwa na giza kwa miaka mingi. Hii sasa inajidhihirisha. Sasa katika siku hizo kulikuwa na mtu aliyenena kama sisi tu, ambaye alikuwa ni Paulo. Lakini watu walifikiri kwamba Paulo aliabudu malaika. Hebu tuangalie Wakolosai sura ya 12. Wakolosai baada ya Wafilipi. Mstari wa 18 unasema, asiwanyime mtu ujira wenu. Hakuna wa kukunyima nini? Sema pamoja nami, malaika. Ni malipo yangu.
Hiyo ni bahati nasibu yako. Hiyo ni bahati nasibu yako. Hizo ni namba zako 6. Malaika ndiyo malipo yako. Anasema asiwanyime yeyote ujira wenu unaoathiri unyenyekevu na ibada kwa malaika. Hatuabudu malaika. Tunakupa heshima sahihi na kukubalika kwamba kuna malaika. Lakini sitaki kunyimwa. Angalia, hakuna kanisa hapa Miami linalozungumza kuhusu malaika. Hakuna, lakini hakuna. Mara kwa mara wanazungumza juu ya mada, lakini sio kwa kina, kwa kupita tu, lakini hakuna kanisa linalozungumza juu yake. Wanafikiri hii ni ibada ya sanamu tulio nayo pamoja na malaika. Lakini una malaika aliyepewa wewe, malaika, na labda una malaika huyo ambaye anachosha sana. Au labda ni tayari kuamka kwa niaba yako. Labda tayari umeidhihirisha kwa niaba yako, ikikupa ujana, ikikupa ujasiri, kukupa moyo, kukupa kazi mpya, kukupa marafiki wapya, kukupa vitu. Anasema, asiwanyime mtu ujira wenu kwa kuathiri unyenyekevu na ibada kwa malaika, kwa kuingilia yasiyofaa katika yale ambayo hajaona. Amejivuna bure na nia yake ya kimwili. Unajua, huko Miami watu wengine wamevimba akili huko nje. Ndiyo maana nawaita wakaidi wa Miami, kwa sababu akili zao zimevimba, na ukiwaambia heri wanaendelea kusema Mungu akubariki. Nina jamaa na juzi alinipigia simu, nilikuwa sijaongea naye kitambo, na huwa ananiambia Baraka. Na baada ya kunisalimia na kusema hebu jionee mwenyewe, ujionee mwenyewe, aliishia kuniambia tena Baraka. Na nimemweleza hili mara maelfu ili kumfanya akubaliane hata kidogo kuushinda ukaidi huo. Kwa sababu hawaelewi. Lakini tunaelewa. Na tuna mambo mengi mbele yetu. Je, ni wangapi kati yenu wenye roho nzuri? Hei, ni vizuri kuwa katika roho nzuri, sivyo? Jambo baya zaidi ni kuchoka. Hiyo ni mbaya. Hei, kuchoka ni mbaya sana. Unatafuta kulala, sivyo? Burudika na ufanye kitu. Hasa siku hizi kuna watu wamechoka. Kwa sababu mazingira ya Krismasi hubadilisha hali yako. Kwa sababu hawakuweza kufanya walichotaka, kwa sababu hawakuweza kusafiri, kwa sababu hawakuweza kuwa na zawadi nyingi. Sahau hizo takataka. Hiyo sio muhimu. Jambo kuu hapa ni kwamba unatawala. Utawale mazingira na uwe mtulivu. Tazama, nadhani mwaka huu ndio mwaka ambao nimepokea na kutoa zawadi chache zaidi. Sikuenda hata madukani. Kwa sababu uhai haujumuishi mali ambayo mwanadamu anayo. Maisha ni kuhusu hali ya kihisia na kiakili ulio nayo. Ninatembea na nguo kuukuu. Hili koti nilipewa sijui tangu lini. Nadhani imekuwa zaidi ya mwaka mmoja. Sio kuhusu hilo. Hilo si wazo. Namaanisha unapaswa kuangalia vizuri, lakini hiyo sio maana. Zawadi au vitu, mwaka huu hawakunipa chochote, hawakunikumbuka. Sahau kuhusu hilo. Kumbuka wengine kama unaweza. Lakini hiyo sio maana. Lakini badala ya kuwa na roho nzuri, hali nzuri ya kihisia, na ikiwa wanazungumza vibaya juu yako, unafunga kwa kushamiri. Kwa sababu mafanikio huja, asema atapokea zaidi, mara 100 zaidi, pamoja na mateso. Yeyote anayezungumza juu yako, hata usijibu. Kwamba wakikuita na kukuambia, tazama, ulifanya hivi na vile, una nini cha kusema?
Pokea kwa wingi zaidi yale uliyoniambia. Usijali. Halo, fanya upya roho ya akili yako. Fanya upya nia yako, fanya upya maungamo yako. Malaika wakusikie vizuri. Tutasimama. Mimi napokea kwamba huchoki kukiri. Angalia, cha muhimu sio kile wanachosema, ni kwamba unazungumza kila wakati. Haijalishi. Unakiri. Ninaungama ungamo langu. Ninayo wazi, ninayo safi mbele ya malaika wa Baba yangu. Usiruhusu wakukane, ni bora usiwache wakunyime. Na ni bora kuwa wazi juu ya kukiri kwako. Ungama pamoja nami. Ninapokea afya. Afya inaonekana katika mwili huu kutoka kichwa hadi vidole. Ninapokea faraja nzuri. Ninasema nina furaha. Ninasema kwamba malaika wananitumikia kwa kila hali. Katika kila maandamano. Nasema nimeamka. Kwa kila hali. Kwamba sipungukiwi chochote. Kwamba ninaishi kwa ustawi. Kwamba ninaishi kwa urafiki. Sina kinyongo na mtu yeyote. Sina maungamo mabaya. Nawapenda watoto wangu. Nawapenda ndugu zangu. Nampenda kila mtu. Upendo wa Mungu imemwagika akilini mwangu. Na inatoka, inajidhihirisha. Baba. Mzunguko wa makofi kwa Yesu Kristo.